Fresh. Ako fresh sana. Yeah, congratulations by all of you na Kenyans wote. Thank you congratulations so much. Kwa sababu mmepata nafasi kusikiliza kutoka kwa chairman. Najua mimi ni mtu important na mkinisikiliza mnajua lazima mnapata information ya ukweli. Tumeona leo pale ndani chairman umepatana na Ababu Mundo kwa Mundo. Umemwambia ukweli kabisa, umepigania wasanii. Wewe kama chairman, ni vitu gani hasa unahisi kwamba wanafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba mnapata pesa zenu? Najua wanamuziki ndio wana produce music. Serikali itupatie pesa ya kutengeneza muziki. Mimi kama juzi nimetoa nyimbo na Zablon Singers, nimespend over 1 million kwa production. Sawa, nahitaji pesa yangu irudi na inahitaji nipate faida. Serikali inaenda inazuia zile kampuni za collect royalties kutoka kwa public, MCSK, Camp na Prisk. Inawanyang'anya license. Sasa tunapoteza pesa. Nimetumia example. Kuna kangoma kanaita Vaida walio wamekuwa kitingisha mapega. Vaida. Imehit saa hii lifespan ya wimbo haipiti 3 months. Hiyo ngoma imehit 3 months na imepotea. So serikali ilinyang'anya na license the other year. Huyo kijana pesa yake haijakolektiwa. So haijakolektiwa. So huyo kijana hajapokea pesa kwa sababu serikali imekosa kufanya ile kitu inafaa kufanya, imeingilia kwa biashara. So the thing is, serikali ingekuwa imeruhusu hizi kampuni zi collect pesa. Wa collect ingekuwa zaidi, kuna mabilions 10 tunasema ziko pale. Serikali imesema wasitoe kwa account mpaka wajue inaenda kwa nani. Ingekuwa ni hivyo. So that ule mwenye ana produce sahi wasanii akina Bahati, akina Willy Polo, Tele Brown, Calligraph, City, wote tuna produce music. Leo siwapigi, lakini nasema leo tuna produce muziki. Pesa zetu zinapotea kwa sababu ya nini moja, Kenya Corporate Board. Kuna jamaa anaitwa CA amekaa kwa hiyo ofisi miaka 14. Hata President Uhuru alimkuta na ameenda. Hata Deputy President alikuwa Deputy President, amekuwa President. Na ni kama atamwacha. CA amekaa hiyo ofisi na hana ideas mpya. So tunataka, kuna vijana wamegraduate kutoka law school. Vijana Kenya, unajua kila mwaka tunatoa watu wasomi. Tunataka waweke katika Kenya Corporate Board. Serikali iweke wasomi wapya ndio tupate pesa. Ila tumeona Ezekiel Mutua yuko hapo ndani kuwatetea. Huyu yako MCSK na tumesema tulimchukua MCSK kwa sababu tulikuwa tunataka watu ambao wanajua kutafuta pesa. So hawezi kutafuta pesa kwa sababu serikali imemnyang'anya license. Hana license ya collect pesa. So tuko na mtu mzuri Ezekiel Mutua ako pale, atasaidia MCSK ilete pesa na Ezekiel Mutua uzuri hana corruption. So lakini hawezi collect pesa. Wasanii wanagombana nini? Lazima pesa tu collect. Unajua ni biashara. Hatutaki pesa ya serikali. Hatutaki RUTO atupe pesa. RUTO kama ananiona nini president, hatutaki pesa yako. Nani deputy president Rigathi, hatutaki pesa yako. Hii tunataka, wasanii wanataka mpea MCSK, Camp, Prisk, ndio vyama vya wasanii wape license to collect pesa, na tukiwa na pesa pale tutakuja. Kama tuko na shida ya distribution, kuna watu wanatuibia, tutakuja tukwambie your excellency, sisi wasanii tumeibiwa. Saa hii hata kama kulikuwa na wizi before, mlinyang'anya license, saa hii hakuna pesa. Sasa Christmas inafika, kuna pesa lakini network yako ni 50 billion. Hiyo ni mimi. Mimi najua mimi ni different. Mimi ni chairman. Mimi niko na mambo mingi. Chairman mimi niko na talents mingi. Saa hii hapa tunaongelea music. Chairman bado ni motivational speaker, chairman bado ni business. Sasa tusideviate topic. Mimi niko vitu mingi sana. Hata bado mimi ni comedian, hata bado mimi ni dancer. So mimi niko vitu mingi. So chairman, tumekuwa tunaona Eric Omondi akipigania wasanii sana na hatujamuona hapa leo. So sijui unaweza ongelea ni kuhusu Eric? Eric Omondi aliogopa kwa sababu juzi alikuwa ameniomba mbwa zangu, akaenda nazo kwa concert. Sasa akarudisha mbwa zangu zikiwa chafu na viroboto. Sasa tukagombana. Sasa Eric Omondi ameogopa, akikuja hapa maybe nitamwaibisha, lakini nataka kumwambia Eric Omondi usiogope, umekuwa ukipigania wasanii. Najua wasanii wengine wanakasirika, but unajua, acha nikwambie, katika kila coin iko na kichwa na mkia, ama head na tail wanasema. So Eric Omondi, kwa wale ambao wanasema anafanya kitu mbaya, hapana, Eric Omondi akona point. Anaweza kuwa wazimu, Eric Omondi ni wazimu, Eric Omondi hajasoma, ni mshamba, ni kienyeji, lakini akona point. Anapigania wasanii because kwa kushout word inaenda out. Unaona, kama for example hii kitu kama hii imefanyika leo, imefanyika kwa sababu Eric Omondi alipigana. Tusidanganyane. Eric Omondi ndiye ameshout mpaka CS mpya wa
art and culture na sport ameita wasanii. So Eric Omondi, congratulations for the first thing, for the first time. Kelele yako imetufanya tumekuwa na mkutano. So najua wasanii wengi hawatakubali kwamba Eric Omondi ni amepigania hii, lakini congratulations. Mimi kama chairman Eric Omondi, congratulations for this one. Hii ni kwa sababu yako. Lakini angekuja tumcelebrate. Tumeona pia wewe ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa hapo gospel. Hatujaona mandugu zako akina Willy Paul, akina Bahati, akina Guardian, akina Moji. Hatujaona hapa. Kwani kulikuwa na wasanii ambao wamechaguliwa kuja kuwakilisha? Hapana, wasanii wote unajua wengine ni walevi wanalala late na wengine wanaishi mahali mbali na town. Hii kitu ilikuwa inaanza mapema, hawezi fika. Mimi najua naishi hapa Runda hapa karibu. So lakini hao wote ni wa represent. Wananiamini. Wasanii gani waishi karibu na town? Kama Willy Paul anaishi mbali, Calligraph anaishi Kajiado, Willy Paul anaishi Machakos, nani mwingine? Bahati anaishi Ruiru, nani mwingine? Guardian Angel anaishi Kajiado. Nikisema Kajiado unajua kata nikupa mahali zikaribia Nairobi, lakini hapo ndani. Lakini huko wewe acha kuchoma. Kitengela iko sawa. Sasa hiki Kitengela iko na nyumba noma kushinda za Runda. But chairman, kumekuwa na claims kwa as much as you fighting for this music, you're not doing a good music you as artist. So sijui wewe kuhusiana na wewe, what can you say about that? Unajua ni ukweli kwa sababu ule mtu unajua, acha nikwambie, uwezi kuwa wewe kazi yako ni kusikia Ohangla na usikize ngoma ya Ringtone upende. Wewe sikiza Ohangla na ufurahie. Mafans wangu hizi views niko na mingi. I think hakuna msanii Kenya akona views mingi kunishinda, na ma comments na nini na ma reaction na mafans na love. Mimi napendwa. Hakuna msanii Kenya anapenda. Hapo kwa views chairman, niliona juzi mtu akisema kwamba ulikuwa unanunua views za ngoma yako mpya na za Bronze. Haina shida. Kama nimenunua pia yeye atoe ngoma anunue. Basi kama ni hivyo. Trend, mimi na trend. Unajua ukitaka kujua mtu amenunua views, atakuwa na views na haizi ingia trending. Si mnajua hivyo? Ulinunua ama uli-advertise? Hapana, wewe usijali. Lakini Ringtone alikuwa trending. Mimi ndio msanii peke yake Kenya wa gospel. Nina compete na watu wa mapepo hapo town. Mimi ndio na trending. Na mama mmoja pia mnaninyang'anya. Bas, na trending, una trend kama una views. Si mna trend kwa sababu niko na views. Hao ni watu wa shetani, hawa imagine kwamba msanii kama mimi anaweza trend. Lakini mimi nimechaguliwa na Mungu. Sijachaguliwa na wao. Ingekuwa ni watu binadamu wananichagua, hata wangekuwa hewa wangekuwa wameshanizimia. Lakini hawana uwezo. Niko hai naimbia Mungu na siwaimbii wao. Wasinisikilize, naimbia Mungu. Chairman, umesema wewe pia ni comedian na 2 days juzi anaitwaje? MC Butita amekuwa na comedy pale Nairobi Cinema na haukuonekana. Sijui plans zako zilikuwa zipi, na alikuwa ameweka place mnaekanga gospel nini? Sasa nimetoka kuambia Eric Omondi alikuwa amechukua umbwa zangu. Niliogopa ningeenda pale umbwa zitakimbia zinifuate. Sasa ingekuwa shida. Sikuwa nataka kuaibisha Eric Omondi. Sasa sikuja. Lakini Butita ni rafiki yangu. Pole Butita, sikuja ni kwa sababu sikutaka kuaibisha Eric Omondi, umbwa zinifuate, na alikuwa anataka kufanya kipindi na umbwa. Tukimalizia lazima nikuulize hii swali. Niliona juzi ndugu yako ambaye alishoot ngoma yako na Christina Shusho Town, Tiger. Sijui kama umejaribu ku reach out kwake na kuzungumza naye. Tiger tulimwambia aliasi gospel, alitukana Mungu, alitukana watumishi wa Mungu, tukamwambia atubu in public. Asi atubu kwa Ringtone, atubu in public. Aseme nimemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, nimetubu dhambi zangu, tutamsaidia. Hajafanya hiyo. Yeye anatafuta simu, anatafuta keja ya kwenda kufanya usharati. So lazima atubu, akuje kwa Mungu. Asante sana chairman. Goja on a light note. Ulikomboesha nani Eric Omondi hizo dogi na how much? Mimi nilimpatia free. Unajua mimi kuna vitu zingine umbwa nazo ni kweli ni vitu za kupea mtu na pesa surely. Ni ile tu umbwa nilimsaidia. Usiwaambie Eric anunue umbwa zake basi. Eric Omondi hawezi afford umbwa kwa sababu mahali anaishi zitakula watoto. Unajua anaishi kwa mahali kuko na pollution ya watu. Sorry, population ya watu. Si pollution, population ya watu. Wow. Sawa, mbarikiwe. Sawa. Haya.